Nasogeza. Wewe nenda pale bwana Lobby. Hapa sija bwana Lobby, nakuja wale bwana Lobby. Tunachana bwana Lobby. Mbona umeshika chini? Bwana umeshika chini wapi? Unaona? Nenda kanawe tena bwana Lobby, bwana Lobby na wewe. Why? Basi hata ninilishe. Hamna, wewe nenda tena nawe. Mechelewa. Nakule chai cha huku. Maskini. Nikwambia fanya fasto wai bwana Lobby. Lakini jamaa sio vizuri hivyo mimi ndugu yako. Hamna. Elewa ya maisha. Sasa nikwambia wai. Sawa baba. Wai mapema. Kesho wewe. Maisha ndio. Haya baba. Eh. Wewe umeshiba mimi na kukonda tu. Eh, maisha ndio ujue hivyo bwana Lobby. Hamna shida. Ila Mungu huyo atanilipa tu. Sijui kwa vile kilema ndo tunasalauliwa. Hamna shida bwana Lobby. Tanzania hii bwana. Hadi vilema yani kula tu mtu anakula kati mbwa. Basi. Mungu ndo atanilipa. Kula tu chakula, chakula. Taonana bwana. Mungu akubariki. Nalo yako mbaya kaya pale. Asante. Taonana. Mungu nijalie mimi. Asante bwana. Okay, basi tunataka nini sasa? Bwana sisi tunahitaji simu. Simu. Fika tu. Simu ina gani? Na simu za Tecno, za Nokia, Huawei, Samsung Galaxy, smartphone. Ah, nataka Galaxy. P5, P3, ipi unataka? Galaxy tunataka pia. Galaxy eti? Oh, yeah. Ah. Angalia hii hapa. Ipo hii hapa. Angalia kwanza. Wenda bebe yako kama anaifili, mtakuchukulia eti. Emwe check. Ina shilingi 500 tu. 500 tu? Kono moja 500. Binga. Jamani hata kama ni wa kwetu. Basi sokwa ni wewe na kuganya leta 300 zonka. 300 tu zinatosha. Jamani. 300 zinatosha. Kaka ni wapunguzia sababu huyu ni wa kwetu yani. Sababu uko umeoa kwetu zinatosha tu. Okay, fine. Yeah. Asante sana na shukuru. Poa. Nashukuru na kwa akoro gendeji. Nendeni salama aisee jamani. Yaani mjoe mimi. Nendeni salama. Poa mnalikuwa kabila lenu hilo. Nendeni salama. Asante. Rudi tena. Asante. Karibu tena. Sasa jamani tuko pamoja. Salama. Unajua ni WhatsApp kula kula kama maoni ya mpira yale. Salamu kwani. Shikamoo. Habari yako? Mayo na ndio ni gari. Unajua ni pilau ile ni WhatsApp yale. Pilau. Yale ma yale ya kula. WhatsApp yale ya kula yale. Jamani mwacheni kutuletea utani hapa. Sawa, nyewe watu wazima kabisa. WhatsApp ndio. Ni sio hotelini.
Amna si akula za mawasa pia. Sasa sina katika na hoteli. Amna. Leo what happened? Direct keke. Body makeke. Please die. Amna nisha kwambia maksukuma yaacha maksukuma. Ingia Kiswahili wewe. Sasa wewe wana kuni bora na ninyaje niacha sasa. Sikeni pale dukani hapo mengi. Tena mapu. WhatsApp. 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 Nimekuja kwa waita hapa afadhali nimekuta hapa. Mimi kuna kitu kinachoniuma sana. Kuna kitu yani kitu kinachoniuma sana. Kuna kitu mimi ofisini mnaona jeonaje kwanza kazi zinavyoendesha. Unajua saa tunafanya. Mambo hayaendi sawa. Ni mchana mbaya. Hapo hapo jamaa una akili. Kwenye mshahara mdogo hapo hapo. Mimi juzi nimeenda benki nimepewa nimekuta 100,000. $100,000. Unajuaje? Wewe mimi 50 ninafahamu. Wangu yani ungeniona mimi ungeniona hata. Familia yangu mimi niwezi kula 50. Mimi hapa nina familia, ninasomesha na nini. Sasa sikilizeni. Hapa mguu kwa mguu paka kwa boss. Tunamtembea boss. I'm going to go to the house. Unataka kazi? Mimi sitaki kazi kwa sababu huna mshahara kunilipa. Sasa sasa nikwambie, unasikia? Kwa nini kwenye kazi, sawa? Mshahara unaongezea, sawa? Kuanzia leo, mshahara unapanda, unakuwa juu, sawa? Huyu hapa hataki kazi, nendeni nyumbani. Mimi sitaki kazi. Sawa?